Ati bili ya kita nani? Kuna bili ya kule kwa shamba, tingi ya melima mbaka ya kabutisho huko. Ah, hiyo mimi siyo, mimi ya kule kutuka mayeye ni ya, upeleka pa ilo kwa report police. Eh. Uyo kama nawe rafiki yangu. Kama nawezi rafiki yangu, wezi nisumia kwa sumu bani. Wewe unafanya nini wadalora? Anlevo pay hewa, shenzi wewe. Nisilipo kwani mimi nadai sana. Hewa kuna kitu unafanya? Usizi wewe, mwizi. Wewe ni mwizi kumbavu wewe, shenzi. Sawa wewe kula na wewe. Wewe ni mwizi wewe. Wakati utapata atulipi za kwetu. Atulipi ukora yako kwanza na reverse zote mpaka hiyo wizi unataka kufanya watu. Hata reverse, hata reverse, reverse unataka kaunti yako. Wewe hizi nyinyi kumbavu, shenzi wewe. Sawa wewe. Wewe unashukurani wewe umbwa wewe. Mimi shukurani gani mimi nimeteseka hapa sana. Kwa teseka na kufa tukuzike kama vile tulizika mama yako, shenzi. Mwizi. Haya sawa. Ni kunguru wewe. Mimi acha nikuachie Mungu. Eh. Ni kunguru wewe. Wengi wanatamaa pesa kuliko. Nimekwambia wewe ni kunguru wa mwisho.